hivyo mimi kama katibu baba akiamrisha nafuata. Haya baba, tumesikia kutoka kwa midomo ya hawa ndugu zetu wao wenyewe. Jana nilikuwa katika runinga moja nikasema Ruto ni mwongo, wakasema Sifuna ni kijana mwenye kukosa heshima. Nataka niulize hapa Meru, mtu akisema kitu ambaye si kweli, wewe mnaita aje? Semeni asikie kitu ambacho mtu amesema na si kweli, inaitwa nini? Haya, huku kwenu ati mtu ambaye ni mzee akisema uongo unanyamaza tu? Mtu ambaye ni mzee kukushinda akisema uongo unafanyaje? Si unamwambia hiyo ni uongo? Sasa nataka kuuliza hapa, mtu akisimama aseme akiweka Biblia chini, baada ya siku saba bei ya unga itashuka na isifanyike, hiyo inaitwa nini? Inaitwa nini? Akisema serikali yake itakuwa ya mama mboga, boda boda na watu wengine wa chini, alafu akiingia anatafuta mandugu zake na marafiki zake wa dosi anawapatia hizo ministry zilikuwa za mama mboga, hiyo mnahitaji Meru? Mnahitaji hiyo? Akisimama aseme kila soko na kila kijiji itakuwa na internet ya watoto hapa, vijana wetu ukitaka kupiga simu hautakuwa unatozwa pesa yoyote, hapa Meru mnaita nini hiyo? Inaitwa nini? Akisimama aseme serikali yake nusu itakuwa ya kina mama, aingie aweke marafiki zake kutoka Kalenjin wababa tupu, hiyo mnahitaji huku? Sasa mimi kama Sifuna nikisimama niseme Ruto ni muongo, nimekosa heshima? Mtu muongo ni nini? Muongo. Haya, ako na ule advisor wake wa mambo ya kiuchumi anaitwa David Ndii. David Ndii alisema Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Nataka mrudie nyuma yangu, Ruto ni muongo, ukimwamini wewe ni mjinga. Hey, nimeona watu wamejitokeza hapa wenyewe wakasema walimwamini, kwa hivyo wao ni lakini wameokoka leo baba. Wamekuja kusema wana regret kwa nini walikubali, si ndio? Kwa hivyo sisi tunataka kama wanachama wa ODM, kama katibu mkuu wa chama, nachukulia seriously sana mtu akijiita mwana ODM kutoka hapa Meru. Ukijiita mwana ODM kutoka Mlima Kenya sio the same na mwana ODM wa Kisumu. Kukua mwana ODM Kisumu ama Nairobi ni rahisi sana. Hawa ndio watu ambao baba inatakiwa tuangalie kabisa, kwa sababu hawa ni wale wako kwa mdomo ya simba yenyewe. Hapa ndio uonekane umevaa hii orange hapa Mlima Kenya, inamaanisha wewe ni mwana ODM wa kweli. Nataka tuwapigie wana ODM wote wa Meru hapa makofi. Na unajua tangu chama hiki kianzishwe hapa Mlima Kenya, najua mmepigwa vita sana, mlikuwa wengi. Kuna sura zingine nilikuwa naona nikija Meru leo sizioni, lakini nyinyi ambao mmebaki inamaanisha you are two soldiers wa baba Raila Odinga. Baba, ukitaka kujua hawa wa Meru wa ODM wanapigwa vita, katika ile list ya 47 counties registration ya membership ya ODM hapa Meru iko chini sana, na sio kwa sababu hawa jamaa hawaweki bidii. Hawa wako kwa mdomo ya simba, wanapigwa vita mchana na usiku. Umesikia hapa wakisema kiongozi fulani angekuwa akuje, lakini wamemtisha, akikanyaga hapa tu wanamchukulia nidhamu. So out of the 47 counties baba, Meru is number 46 in the registration of membership of ODM. Na ukiangalia wapiga kura county ya Meru ni 334,000, but we have only registered 13,000 members of ODM in Meru. Sasa mimi kama katibu nataka kukuomba baba, wewe niwaachilie nipee hawa ndugu zetu nguvu. Kwa kweli inatakiwa nguvu zaidi inapeanwa pale vita ni vikali zaidi, si ndio? Kwa hivyo wale wamesema tutembee Meru, nataka niseme kama SG leo, hata kama baba ameenda kwingine, kule kwenye kuna vita ndio unatuma majenerali, si ndio? Nataka uniruhusu baba, tuweke kikosi cha majenerali wa ODM. Tuanze na katibu mkuu bwana Sifuna, tuongeze babu Wino, tuongeze John Mwani, tukuje na wao hapa katika kaunti ya Meru ili tuweze kuinua usajili wa ODM hapa Mlimani, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana wana Meru. Nataka kwa kifupi baba nimkaribishe yule ambaye atatutambulisha kwa viongozi wa chama ambao wako hapa wa mashinani. Na baba amesema
tumewapa nafasi watu wanne, mwakilishi wa vijana kutoka mashinani,